des diacres suisses aux platines. Yeah.
ushinzi akazi harakazana yatambaze tumbo na nyele ajui unone wati mune ala shaunduze ufuhana milele ala nanda waratandazi wajansohole ala nasi wemweja seo mweja bohandu ala maana usamivu na zende mbali
Bademba. Yeah.
Yeah.
Zinga. Yeah.
imaneni mfaume. Woye mzima jakume. Haukanga mjua weshi mejua hemwa na hangu mari mfaume. No wananya kajajola lanze. Hema desi deha onzi. Hebretani onzima. No wana hangu mazimejua angu wa maore. Mana ihondora henda rahunre mbeu. Wanu atongariche zao bangwe ni mtana. Wa maore wa faume. Abongeri laho mavunani rija. Yaweka rija. Sihulisa Hebretani. Amhulino maamnia. Pontivi San Ero. Lorian wa faume. Oye. Mwana mina nga wenda wena wena manuru. 50 euro. Mir de Bretagne, 50 euro. Mwana mari faume, madame Hassani, mjana mali, homjini ntaweni. Mwana mari, madame Hassani, faume. Mir de Bretagne, 50 euro. Lokmine na vani, tayanu, 50 euro. Gam tsahumana hangu mzima ya itongi marahaba ewa ngamjua o kaya Bretani karjala la wala karna hulala.